hiyo na msaada kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna kitu kabla niendelee sana nilikuwa nataka kusema. Bwana asifiwe sana. Amen. Tujitahidi kuwa wa kweli. Uwe mtu wa ukweli. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ninapokuwa mtu wa ukweli, kuna nguvu ninapata katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa mtu wa ukweli, kuna neema unapata katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna vita ile ukweli na kupigania. Kuna zila ile ukweli itasimama inene kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa nini nakwambia hivi? Wakati Yesu walimpelekea watoto awabariki. Bwana asifiwe. Amen. Lakini wale wanafunzi wake mitume walimwambia, hapana, mwalimu ametoka, kuachana kumpelekea watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu alisimama akawaambia wale wanafunzi, nyamazeni. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Haleluya. Kwa maana watoto hao wadogo ufalme wa mbinguni ni wa? Wow. Na akasema usipofanana na huyu mtoto hawezi ona ufalme wa mbinguni, huwezi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Nikaanza kupata ufunuo. Mtoto hapo na ukweli. Haleluya. Mtoto saizi ukimkosea analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto ukimfurahisha anacheka. Haleluya. Lakini mtu mkubwa leo hii atakuazika na anakutakia kunyonge, lakini anashindwa atakunyonga saa ngapi, lakini anacheka, ana smile. Bwana asifiwe sana. Lakini kisa itoke hivi atakushika shiko na kukunyonga. Bwana asifiwe sana. Lakini mtoto mdogo ukimkasirisha amekasirika. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, situkubali tuokoke wokovu ile ambao tunafaa kweli kwa maisha yetu. Haleluya. Kama umefurahi furahi, hiyo ndio Yesu anasema. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa ufalme wa mbinguni wanachukia watu wanaitwa unafiki. Bwana asifiwe. Ninaposema jina unafiki ni kusema pretenders hawana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Pretenders hawana nafasi katika baraka zitokanazo na Mungu. Haleluya. Kwa maana mtu ambaye ana pretend, huyo atakuangamiza kwa sekunde na hautajua. Kwa sababu atacheka sana na kupenda, lakini baadaye matendo yake unagundua huyu mtu anipendi. Haleluya. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, usichukie mtu kwa sababu ya shida. Bwana asifiwe sana. Mtu aliye karibu na wewe akiwa na shida mkaribie. Haleluya. Suluhisha pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Simama na ule mtu akiwa na shida kwa sababu haujui kesho yake. Haleluya. Kuna wakati mmoja nilikuwa naangalia story ya mtu ambaye aliweza kutenda mema kwa mtu ambaye alikuwa amelemewa, ameibiwa. Bwana asifiwe sana. Ule mtu ambaye alikuwa ameibiwa, ana kitu, ameishia kukaa kwa street. Bwana kwa street kila ambacho anafanya ni kuomba. Bwana asifiwe sana. Lakini ule mtu akamhurumia, akamwambia, "Hebu nikupaie chakula ya lunch." Akampaia chakula ya lunch. Alipokula chakula ya lunch akashukuru sana, akamwambia, "Sasa tufanye hivi. Nisaidie fare ya kurudi home kwetu." Bwana asifiwe. Ule mtu ni dhachiri tu, akamwambia, "Fare tu." Akachukua pesa, akafanya nini? Akampea, akamwambia, "Shika." Lakini ule ambaye alikuwa ni manager wake hakufurahia. Akamwambia, "Sasa wewe unapeana pesa ya biashara, si biashara itaisha sasa, wewe unaharibu kazi." Bwana asifiwe sana. Lakini yule bosi wa ile hoteli akamwambia, "Hapana, simempea tu kwa roho safi. Wacha tu imsaidie, pengine penye ataenda atasaidika, akae maisha mazuri kuliko vile hapo leo." Akatoka kwa street akarejea makwao. Bwana asifiwe sana. Ule mtu aliporejea makwao, akaenda, Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni mtu alikuwa na masomo, alipokuwa na masomo akapata kazi nzuri, akalipwa vizuri na serikali. Bwana asifiwe sana. Alipolipwa vizuri na serikali, pande nyingine ile hoteli biashara zikakwama. So kulikuwa na loans sama account. Sasa ile hoteli baadaye ikaanguka, ikaisha, ikachukuliwa na wale watu walikuwa wamepeana fedha. Bwana asifiwe sana. So ni kusema ule mtu mwenye alisaidia ule mwingine akafilisika. Alipofilisika, so ikabidi atafute means nyingine ya kusurvive. Bwana asifiwe. Alipotafuta means ya kusurvive, ule mwingine amefanikiwa, nataka arejee mahali pale akuje kushukuru. Wewe ulinisaidia, ukanipea lunch, ukanipea fare ya kunirejesha. Bwana asifiwe sana. Wewe tunasema ndio kushukuru. Aliporejea akapata hata watu wenye wako mahali pale ni watu wageni hawajulikani. Bwana asifiwe sana. Mwenye alibakia pale kwa sababu ya ile mambo ya kasi kidogo kidogo ni yule manager, na akachua yule mtu. Sasa akamuuliza,
Na director ako wapi? Anamwambia director, sasa mambo yake ilishanga, hata yeye hayuko hapa siku hizi. Bwana asifiwe. Huyu mtu alisaidiwa, ameng'ara, ajulikani, amevaa suti yake. Bwana asifiwe sana. Ajulikani ni yule alikuwa omba anakaa kwa street. Akauliza sasa, naweza kupata aje kama sio director tena, nitampata namna gani? Akaambiwa sasa siku hizi yeye ni mtu wa mkono. Sasa naposema mtu wa mkono ni wale watu wanafanya kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo jina linatumika kwa watu wa mjengo, wale mafundi wa mjengo ndio wanajua hiyo. Wale watu wa mjengo, ukiitwa mtu wa mkono, mawe mzito wewe ndio unabeba. Ukiwa ni mtaro wewe ndio unachimba. Bwana asifiwe sana. Cement wewe ndio unaleta. Sasa ule mtu director alirudi akawa mtu wa nini? Wa mkono. Akaenda mahali pale, akamuuliza, "Unanikumbuka?" Director anamwambia, "Mimi najaribu kuona nilikuonanga lakini sikukumbuka." Akamwambia, "Kuna mahali ulinisaidia." Bwana asifiwe sana. Na nimekuja kushukuru. Akamwambia, "Sasa hiyo tulimaliza, wewe siku hizi niliwachana, nijaribika, mimi niko hapa. Wewe endelea sasa, kama umekuja kushukuru ni asante, lakini mimi niko sasa nafanya hii kazi." Akamwambia, "Sio hivyo tu. Kuna vile nataka tusaidiane." Bwana asifiwe sana. Sasa director anamwambia, "Bwana, ile tulikusaidia iliisha. Sasa mimi wacha niendelee na maisha yangu, wewe endelea na zako." Huyu mwingine akamwambia, "Bwana, Mungu amenisaidia. Haleluya. Nilikuwa nakaa kwa street, ukanipea lunch na ukanipea afya, maisha yangu ikaenda ikafanya nini? Ikabadilika. Nataka nikusaidie na wewe." Akamuuliza, "Sasa mimi sasa hoteli yangu imeenda ya pesa mingi. Utanisaidia kwa njia gani?" Haleluya. Lakini akamwambia, "Sasa naweza kurejesha biashara kwa sababu Mungu amebariki. Niko na pesa sasa, naweza kurejea biashara. Tufanye namna gani?" Yule director akakubali, akasaidiwa, biashara yake ikafanya nini? Ikarejeshwa. Haleluya. Pia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hiyo funzo inatufundisha kwamba usikatae mtu akiwa na shida. Haleluya. Ukimkataa akiwa na shida, hujui kesho yake. Haleluya. Unaweza msaidia tu mali kidogo leo, kumbe kesho kuna vile Mungu anamuinua na yeye afanye nini? Akushikilie. Bwana asifiwe sana. Ngoja tujitahidi kutenda wema. Haleluya. Na wakati mwingine unaweza kuwa huko chini, unapitia hali ngumu, haujasaidiwa. Haleluya. Wakati Mungu atakuinua. Bwana asifiwe sana. Usikose kusaidiana kwa sababu ulikataa kusaidiwa. Haleluya. Hata kama wewe hukusaidiwa ukiwa na shida, lakini teteni Mungu atakuinua. Saidia kwa sababu haujui kesho. Tengeneza kesho yako kwa matendo mema. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So, napofikia mahali hapo, nataka tuingie kwa neno la Bwana kwenye kitabu cha Hesabu 23. Kitabu ni cha Hesabu, Numbers kwa wale wako na ya Kizungu. Numbers 23. Alafu tutasoma kuanzia mstari wake wa 19. Bwana asifiwe sana. Amen. Biblia takatifu inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu achute, iwapo amesema atalitenda. Bwana asifiwe sana. Mungu sio mwanadamu. Haleluya. Hata aseme uongo. Hiyo ni 19. Alafu anasema, wacha nirudie tu. Mungu si mtu. Haleluya. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu 23:19. Inasema hivi: Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu achute, iwapo amesema hatalitenda. Bwana asifiwe sana. Amen. So tunafundishwa na hilo neno. Siku ya leo nataka ushike tu hilo neno kwa maisha yako, likusaidie tu popote penye utaenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Ujue Mungu akisema amebariki, yeye sio mwanadamu, atakubariki. Hakika atakubariki. Bwana asifiwe sana. Akisema atakuponya, hakika atakuponya. Haleluya. Na atajuta. Bwana asifiwe sana. Hata regret na hata ghairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa njia nyingine hawezi ondoa maneno ambayo amesema. Maana yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Akisema lazima atatenda. Bwana asifiwe. Amen. Sikia. Anamwambia, tazama nimepewa amri kubariki. Haleluya. Hiyo ni amri. Mungu amepeana baraka. Bwana asifiwe sana. Ni amri. Anasema hivi: yeye abarikie nami siwezi kulitangua.
Bwana asifiwe sana. Amen. Huyu anamwambia kwamba amebariki Mungu. Mimi nani kulitangua, yani abadilishe ama aondoe ama apinge? Hawezi. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa nini? Yeye Mungu sio kama mwanadamu. Mwanadamu leo nitakwambia atakupeleka Mombasa au uende huko uogelee. Simu iko mteja. Bwana asifiwe sana. Amen. Tupatane ile kuna pesa inakuja tukawanye pesa ya jamaa. Bwana asifiwe sana. Amen. Hautamuona, utasikia nilikuwa busy. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu akisema milango yako ifunguke, hakika itafunguka. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Akisema njia zako zitanyooka, hakuna majadiliano, njia zako zitanyooka. Kwa jina kula Yesu wa Nazareti. Siku ya leo, wacha tuaminie huyo Mungu kwa ajili ya neno lake. Tukiamini kwamba hakika maisha yetu tutabarikiwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Hakika maisha yetu tutainuliwa. Haleluya. Usijione vile ulivyo chini. Usijione vile umevinyika. Kwa sababu ya Mungu ambaye ghairi anaponena, utainuliwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndio sababu nikawapea ushuhuda ya mtu ambaye alikuwa anakaa kwa street. Bwana asifiwe. Amen. Akilia, akiteseka, akipigwa na baridi, lakini mwisho wake Mungu alimshika mkono. Wewe hujui baraka zako ziko wapi. Tuzidi kutegemea huyu Mungu kwa kutenda mema na tusichoke kumuomba huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Siku zote tushikilie tu neno lake. Maana neno lake ndio limebeba uzima na utajiri wa baraka zetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukijua kwamba kuna matumaini, siku yetu inakuja na tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hatutaishi kulia siku zote. Hiyo ninaishi kurudia, ndio ujumbe tu Mungu alinipea. Mnaweza shangaa kwa nini pasta anapewa hii ujumbe. Ni kwa sababu kila mtu wako na mwito wake. Haleluya. Mwito wangu niliitwa nikuje wale ambao wamevunjika moyo, wako na vinonda kwa mioyo, niwapake mafuta kupitia neno hili. Bwana asifiwe sana. Amen. Ili kwamba wajue kwamba kunaye Mungu mbinguni. Haleluya. Amen. Na siku inakuja. Bwana asifiwe. Amen. Na maisha itabadilika katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu utaona leo wamejenga manyumba mazuri, lakini akikupea ushuhuda atakwambia kuna siku na yeye alilala njaa. Kuna siku na yeye alifungiwa nyumba. Kuna siku na yeye alikosa rafiki. Bwana asifiwe sana. Unajua unafikanga unakuwa kwa situation nyingine, unalilia mtu kiwango karibu ulie machozi ukimpembeleza, mpaka wakati mwingine unakuta umedanganya ukililia mtu umpembeleze ndiye akusaidie, lakini unakuta bado ile msaada upate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wacha nikwambie, hiyo ni hali ya kupita. Yesu wako, kuna Mungu mbinguni. Haleluya. Ambaye ajuti anaponena, hawezi kulitangua neno lake, hawezi kugairi maneno ya kinywa chake. Haleluya. Na ndio sababu siwezi sahau katika neno la Isaya kwamba neno la Mungu alimrudi bure, ni kama mvua inapo. Bwana asifiwe sana. Wakati jua imekuwa kali, vumbi imejaa, kumekuwa brown, inyeshe hapa, hiyo vumbi utaiona. Inaitwa mvua. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni kama mvua. Ikinyesha wani wiki ile brown wewe siona, unaona green. Ni mvua. Haleluya. Neno la Mungu ni zaidi ya hiyo mvua. Bwana asifiwe sana. Likitoka limetoka, lazima lifanikishe makusudi ya Mungu. Lazima yatimilize mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hesabu 19. Kitabu cha Hesabu. Mlango wake wa 23, mstari wake wa 19. Mungu sio mtu ataseme uongo. Haleluya. Nataka tu unapotoka kwa kanisa siku ya leo, anza kuona ukiwa mtu mwingine. Anza kuona ukiwa mtu ambaye umebarikiwa. Anza kuona mtu ambaye wewe ni wa kiwango ya juu kwa jina la Yesu. Haleluya. Tembea na hilo neno, mwambie Mungu, wewe amri yako ni baraka na umebariki na hakuna mtu atalaani tena. Mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yangu ibarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapotembea tembea ukiwa mtoto wa mfalme ambaye amebarikiwa kwa jina la Yesu. Maana amesema na wewe sikai. Amen. Haleluya. Wacha neema ya baraka ishuke kwa maisha yako. Biblia inasema nini? Anasema, tazama, nimepewa amri kubariki. Yeye amebariki nami siwezi kulitangua. 21 inasema hivi. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Haleluya.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme katikati yao. Bwana asifiwe sana. Amen. Hapa ndio wakati watu wa Mungu walishindwa kulaanika. Haleluya. Kwa sababu gani washindwe kulaanika? Ni kwa sababu Mungu alitazama, hakuona uovu kwa Yakobo, hakuona ukaidi kwa Israeli. Haleluya. Naye Mungu akawa na wao. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu likawa na wao, agano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Balaamu anamwambia Balaki, sasa zikisa hawa awalaaniki, sauti ya mfalme iko katikati yao, ambaye ni Mungu wao, wanatembea na yeye, ni agano, wamebeba amri za Mungu. Haleluya. Mungu wako kati yao, awalaaniki tena katika jina la Yesu siku ya leo. Haleluya. Usilaanike tena. Amri ya Mungu ni baraka kwa maisha yako. Amri ya Mungu ni uponyaji kwa maisha yako. Amri ya Mungu ni kuinuliwa kwa maisha yako. Milango iliyofungika ifunguke sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ngome za maadui zianze kuona giza na utelezi. Kitabu cha Zaburi 35 kinasema kwamba njia zao na siwe giza na utelezi. Haleluya. Mashimo waliokuchimbia watumbukie wao katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Anasema Zaburi 35 anasema hivi, malaika na wafuatie na upanga akiwaangusha. Haleluya. Njia zao ijae giza na utelezi kwa jina la Yesu siku ya leo. Amri ya Mungu ni baraka. Anza kujua wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Unapotoka hapa barikiwa, penye utakanyaga barikiwa, kwa kazi ya mikono yako barikiwa. Muone Bwana kwa jina la Yesu. Sababu neno lake Mungu liko hai. Na yeye sio mtu adanganye. Haleluya. Sio mwanadamu aweze kujuta kwa nini amebariki. Haleluya. Akisema ndio ni ndio, akisema la ni la. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati Yesu alimwambia Petero, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa. Haleluya. Na kanisa ambalo nimelijenga, milango ya kuzimu haitaliweza. Haleluya. Na akamwambia nimekupea ufunguo, utakapofungua mbingu na itafunguka. Haleluya. Na utakapofunga mbingu na itafungika. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio Petero siku ya leo. Kwa jina la Yesu ufanyike kanisa kwa maisha yako. Moyo wako uwe kanisa la Bwana, ambao milango ya kuzimu haitaliweza katika jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Amen. Na ufunguo kwa neno la Bwana wetu Yesu. Ukifungua mbingu na ifunguke. Mbingu ya amani ifunguke. Mbingu ya mafanikio ifunguke. Haleluya. Ukiita jina la Yesu, mbingu isikie ikujibu katika jina la Yesu wa Nazareti. Mema ya Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo yatimie kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema nini? Sikia. Mungu amewaleta kutoka Misri. Hiyo ni mstari wa 22. Naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Bwana asifiwe sana. Sasa ilibidi aanze kuexplain huyu Mungu wa Israeli. Haleluya. Anamwambia sasa sikiza, yule Mungu ambaye amewatoa huko Misri, huyu hakuna nguvu kama nyati. Tumesoea miungu ile tunajunga tukibeba. Bwana asifiwe sana. Wamesoea miungu ambaye wanatembea naye kwa mifuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna wale wamewenunua miungu ya kuna tumiungu tu wale tunaisonga tununua ile ya baraka. Bwana asifiwe sana. Kuna wale hapa wamenunua, niwaambie pole, mlinunua kitu tofauti. Mungu anaelewa. Uwezi nunua Mungu mweke kwa mfuko. Uwezi nunua Mungu mweke kwa biashara. Uwezi nunua Mungu mweke kwa nyumba penye unakaa. Haleluya. Mungu anapatikana kupitia imani. Neno lake yeye ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiamini Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, hapo ndio Mungu anatembea na wewe. Wewe ni mwenyewe ni hekalu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Samahani sana. Na unisamee kama uliwainunua Mungu uko na kwa mfuko, kuanzia leo unaweza leta hata kwa madhabahu hapa tuchome. Mungu kwa ukweli akubariki. Ule Mungu ulinunua tembea naye atafunga baraka zako. Haleluya. Kama kuna mtu aliwahi kukuambia hii ni ya upako fulani, mwambie samahani, hii upako nataka upako ya ukweli.
Haleluya. Amen. Upako ya Mungu wa Israeli ambaye akibariki hakuna laana tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Hakuna kugairi tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa sikiza. Anamwambia huyo Mungu ambaye amewatoa Misri kwa shida ako na nguvu kama nyati. Huyo Mungu akutoe katika shida zako kwa jina la Yesu. Mwenye nguvu kama nyati. Bwana asifiwe. Amen. Waachana na wale Mungu wananunuliwa 10,000. Kuna Mungu wananunuliwa 20,000. Kuna wengine Mungu wananunuliwa 500 na 1000. Bwana asifiwe sana. Amen. Waachana na hao wanaitwa miungu sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini hapa sasa tunaye Mungu mwenye nguvu kama nyati. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunaambiwa. Sasa ana explain ili aweze kuelewa ule Mungu wa watu wa Mungu ni aina gani. Mungu huyu wa Israeli ambaye hakuna vile watu wake wataranika tu wakati yao ni Mungu aina gani. Sikiza. Nimekumbuka kumbe nafaa kumalizia ni sawa. Masaa yetu yamekimbia kidogo lakini kuna mahali nakimbia. Wacha tu nisome tu hapo mbele kidogo ili makusudi ya Mungu iweze kutimia. Vile Mungu ilikuwa ndio ingeweza kufikia. Biblia inasema sikia sasa. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na ni mambo gani ulioyatenda Mungu? Bwana asifiwe sana. Amen. 23. Msikia vile nasema? Hakika hapana juu ya nani? Yakobo. Yakobo tunaposema Yakobo yeye anasimamia kanisa. Bwana asifiwe sana. Amen. Anaendelea kusema. Sikia. Wala hapana uganga juu ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Usiogope tena. Haleluya. Amen. Hakuna uchawi kwa maisha yako itaongea wakati uko na agano la Mungu, wakati unamwamini Mungu aliye hai ambaye ni Roho Mtakatifu, aonekani, apendwi kwa mfuko, anunuliwi kwa shilingi 10, anunuliwi kwa shilingi 100, anunuliwi kwa sababu ya dhahabu fulani, kwa sababu ya gold fulani, hata kama ni mamilioni, anunuliwi huyo Mungu. Huyo Mungu anaokoa bure, huyo Mungu anabariki bure. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa huyo Mungu ambaye ako na nguvu kama nyati. Haleluya. Ako kati ya watu wake kwa sababu ya neno ambalo amewapea Israeli, sanduku la agano, amri ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hao watu hawalaliki. Hao watu huwezi kuwazuilia wanapoelekea, lazima wafike. Hauwezi kuwapinga tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa tunaambiwa Bwana asifiwe. Hiyo Amen. ni 23. 24 inasema, tazama watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Wanafananishwa na simba hawa kwa sababu wako na Mungu. Ni wale watu wanaogopewa, wanatisha kwa sababu Mungu wako kati ya kwa sababu wako na agano na Mungu. Napotaja jina agano sio kitu kingine, ni Biblia. Hii Biblia ni agano. Bwana asifiwe sana. Amen. Neno hili la Mungu ndilo amri kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Hili neno tu ndio litakusaidia kuwashinda waganga wasiweze kunena, wachawi wasiweze kunena kwa maisha yako, kwa sababu wewe ndio Yakobo, wewe ndio Israeli, watu wa Mungu ambao amewachagua kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. So siku ya leo kuna hatari kwa wale wanakuwinda, kuna hatari kwa wale wanakuazia mabaya, kwa sababu Mungu ambaye amekuokoa, Mungu ambaye amekubariki, Mungu ambaye amekunenea ako na nguvu kama nini? Nyati. Haleluya. Amen. Anakufanya uwe kama simba ambaye akiinuka lazima mawindo ipatikane kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo sitaki kuwachosha tu, nataka ile liwe la baraka kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha unapotoka mahali hapa katika ibada hii, Bwana asifiwe sana, upate neema mpya ya kujitambua na kujua Mungu naye mwamba ni Mungu mgani. Haleluya. Usiishi katika miungu, na kuna Mungu wa ukweli anaweza kukupanguza machozi. Kuna Mungu wa ukweli anaweza kukuletea. Kuna Mungu wa ukweli anaweza kukubadilishia hali ambayo unapitia kwa jina la Yesu.
Haleluya. Unajua mimi kama pastor nahesabu maombi mengi sana, hata pengine hata naweza kubali nifunge kwa maisha yako. Lakini ikiwa kuna miungu utaachilia, kuna Mungu ulinunua 20 bob, kuna Mungu ulinunua 1000 hapo kwa maisha yako, lazima umuondoe ndio Mungu wa kweli aonekane. Bwana asifiwe sana. Lazima tumpe Mungu wa kweli nafasi ya kujidhihirisha kwa maisha yetu. Lazima tukubali. Haleluya. Kama Israeli hawangekubali, hata leo wangekuwa wako Misri. Lakini kwa sababu walikubali, waliweza kuondolewa katika mateso na kilio. Bwana asifiwe sana. Kuna wale walikuwa na shingo ngumu hawakufika, lakini wale ambao walivumilia kwa neema na imani walifika, wakiongozwa na Caleb na Yoshua. Bwana asifiwe sana. Na wale wengine walifanikiwa kufika. Nataka nikwambie ni siku ya leo, tusikubali kudanganyika tena. Tunaye Mungu wa mbinguni, tunaye Mungu ambaye kweli kabisa kabisa akisema amesema. Ndio sababu neno la Bwana lilianza likisema kwamba yeye sio mtu adanganye, yeye sio mwanadamu ajute. Bwana asifiwe sana. Akisema amesema. Situamini neno siku ya leo, tuamini kubadilika. Tuamini kwamba sisi leo tumeinuliwa. Haleluya. Tuamini kwamba siku ya leo, haleluya, tumebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Tabadilishwa tufanane. Simame tu kwa miguu yetu. Kwa jina la Yesu. Jesema huo wimbo kidogo. Haleluya. Finya kidogo hapo. Tuweze kuabudu ile wimbo. Tunapomalizia sasa nataka tumalize ile mapema. Yes. Bye.
Yuda nani kama wewe? Simba wa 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 Yuda nani kama wewe? Makofi kwa Yesu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako Yesu. Asante kwa sababu ya neno lako la ajabu Adonai. Wewe ni Mungu mwaminifu zaidi ya miungu yote. Baba, wengine wanapoitwa miungu, wewe ni Mungu uliye hai. Wengine ni miungu inaobebwa kwa vifupa, lakini wewe ni Mungu unayeishi.